Mabibi na mabwana, kwenye vichwa vya habari tumeona kwamba shilingi takriban bilioni 11 vimepotea kutokana na SHA. Tuko na baadhi ya wakazi wa mji wa Nairobi, tunataka tupate maoni yao kuhusu hayo. Mambo vipi brother? Poa sana. Na mwenzangu hapa, mko salama? Salama salama. Kwa jina unaitwa nani? MC Kitoto. MC Kitoto. Na mwenzangu hapa? Chef Gondo. Chef Gondo. Sijui kama mmeona vichwa vya habari vikitangaza kuwa SHA imepoteza zaidi ya bilioni 11. Nani hajaona? Naam. Hakuna Sema mwenye naam. Habari hii nyinyi mmeipokea vipi? Wewe kibinafsi kwanza, MC Kitoto. Unaona mimi hii habari nimepokea mara ya kwanza nilivunjwa roho na mwanamke. Hiyo uchungu ndio nilisikia na hiyo kitu. Kwanza kuna mahojiano mengine hapo nini? Anaitwa JCS. Dwale alikuwa na mtangazaji fulani Jeff Koinange. Jeff Koinange. Mtangazaji mwenzangu mzuri sana. Karibu nilie. Kipi kilikuhuzunisha sana? Pole. Aliambiwa hapo angekuwa huko China, angefutwa kazi, angekuwa amefutwa kazi. Angekuwa jela. Angekuwa jela. Kwanza kwa jela na kuna kazi. Lakini akauliza mbona? Naam. Kama hujasikia kitu na roho yako haijavunjika, hata pia uko na michezo. Ilikukwaza sana. Na mwenzangu hapa Chef Gondo, kabla turudi kwa Kitoto, maoni yako ni gani? Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu inaonyesha sisi kama Wakenya hakuna mwelekeo. Hakuna mali tunaenda kama mambo ni haya. Mambo ni ya kuiba pesa. Karne zikipita tu mambo ni haya. Ufisadi. Naam. Na nasikia fununu ya kwamba tunafaa kwenda Singapore. Tutafika kweli? Tutafikaje Singapore na mambo kama haya? Unaona? Hata Uganda tutoboi. Unaona? Uganda tutoboi. Yani sasa shida yani kama Wakenya tunafaa kuhuzunika. Hii ni pesa inafaa kusaidia mirengo tofauti ya kutusaidia sisi kama Wakenya kujikuza kwa nafsi zetu, unaona? Lakini pesa haya yanaenda kwa mifuko. Pesa hizi. Pesa hizi zinaenda kwa mifuko za watu. Mifuko ya watu binafsi. Hamna shida. Kwa mifuko. Unaona? Lakini ni jambo la kuhuzunisha sana. Sana. Kwa hivyo nyinyi mnadhania serikali ya Kenya inaweza ikafanya nini kurekebisha visa vya ufisadi? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza tumetokea na vichwa vya habari kutangaza mahabari za kuhuzunisha kama hizi. Tumepata habari nyingi sana, hii ya SHA sio mpya. So itakuwa vipi tusitishe mambo kama haya? Kwa sababu inaturudisha nyuma. Tunakubaliana inaturudisha nyuma. Tutafanya vipi tuweze kupiga vita vikali kiufisadi tufaulu? Mimi ningesema ya kwanza kama ikiwa rais anaweza jaribu ajaribu kufanya nini? Kuwafunga wanaohusika. Juu unaona kama wacha nikwambie. Nani ajui sasa polisi sana anachukuanga akomali anachukua hongo tukifanya hii hoji tukiojiana hapa sana tu. Haya. Kama wewe umeona CS amefungwa na wewe huko chini hata ujulikani na unajua CS rais anamjua na amefungwa. Alafu huko hapa chini unataka kuchukua hongo. Utaogopa kidogo. Uone kama CS anaweza chukuliwa. Mimi ni nani? Kwa kifupi unasema hakuna hatua yoyote inayochukuliwa kwa wafisadi. Hakuna. Na unadhani hiyo ni kazi ya rais? Si kuna tume ambayo inahusika na upambanaji wa ufisadi? Nani aliwateua kuteua? Waliteuliwa na nani? Na rais mtukufu. Alafu. Kwa hivyo si hao wanafaa fanya, wamepewa kazi waitekeleze. Kazi hawafanyi. Si hawafute apatie watu wanafanya. Saki rais atoke huko, aende afunge ashike polisi. Atoke huko sijui siasa kihojiwa, hakuja mfunge pingu. Hakuna vitu zingine. Sasa amewateua watu kama wafanyi kazi zao. Vitu vingine. Kama wafanyi unanisumbua. Kama wafanyi kazi yao, si hawafute apatafute watu wengine. Wanaweza fanya. Sawa, maoni yako Chef. Ukipatia hiyo kazi inaweza fanya. Vizuri. Unaona? Maoni yako Chef. Humu Kenya, mnyonge hana haki. Naam. Mnyonge hana haki. Juu sababu ukifuatilia kesi hizi wenye wako kwa mamlaka mara kadhaa, miaka nenda miaka rudi, hao ndio wafisadi wakubwa nchini humu Kenya.
Unaona? Kuanzia ofisi ya juu ama ukisema Kuanzia ofisi ya juu. Okay. Kuanzia ofisi ya juu, hao ndio miaka nenda miaka rudi. Makesi nyingi yamekuwa yakiwafuata. Makesi mengi ya ufisadi sana sana. Sasa unaona kenye inafaa kufanyika ni tunafaa kujiuliza sisi kama Kenya. Wale viongozi kila mara tunawachagua kama wako na suluhisho za kutusaidia sisi wananchi. Kama umesema miaka nenda miaka rudi watu hao wamekuwa uongozini na wamekuwa wafisadi, mbona tena tuwapatie kazi na jukumu la ndio nasema yani ni sisi tufunguke macho. Tufungue macho tufanye nini? Tuangalie yani hawa watu hawatujali. Kwa hivyo tufanye nini? Tumeshajua watu gani, tufanye vipi? Tufungue macho. Haya. Juu hata sasa tukikaa tuseme because yani tunawadia uchaguzi mwaka ujao, si ndio? Tunawadia uchaguzi mwaka ujao. Naam. Yani hata sasa mimi najiuliza kama Mkenya mimi. Nitamuingiza nani mwenye hata mimi niko na suluhisho. Suluhisho yenye mimi kibinafsi itakusaidia. Itanisaidia. Unaona? Mimi niko na suluhisho. Unamtegemea mtu alete suluhisho. Wewe mwenyewe huna suluhisho. Yani ndio nimekuambia, nimeanza kukuambia mnyonge hana haki. Unaona? Juu hata tufanye yani inakaa ni kama hakuna suluhisho. Mimi nasaidia. Hakuna juu wale wenye mamlaka ndio wako na nguvu. Kipesa hawataki kunisikia. Sana. Unaona? Na hata uchaguzi ikifika utaona wenye wako na hiyo power kwa Kiswahili tu. Nguvu. Mamlaka yani hao ndio watapenya. Unaona? Okay. Maoni yako ipi? Unajua mimi nasema nini? Kama tunatumia tu context kwanza. Context ya nini? ya SHA. Tunaweza suluhisha kitu virahisi sana. Juu ukweli tusidanganyane. Watu wako na pesa ndio tutawapigia kura bado 2027. Hakuna njia nyingine. Kwanza huwezi endesha hata kampeni zako kama una pesa. Ukweli. Haya, so ni hao tu ndio wako. Lakini sisi tunazofanya ni tukianza kupigania haki zetu. Sisi wanyonge wenye tuna haki, tukijaribu kupigania, tutafanya hivi. Tuseme mtu yeyote mwenye anafanyia serikali kazi hawezi enda kwa zile hospitali zenye za binafsi ni hizo ndo private hospital. Hawezi enda hospitali ya binafsi. Hawezi tumia, lazima watumie zile hospitali za umma. Kila kitu, shule ikuwe ya umma, hospitali ikuwe ya umma, wenye mamlaka lazima. Ama kama uko kwa serikali, kama civil servant. Unaona kwa kufanya hivyo sasa itakuwa nini? Utaiba pesa na mtoto wako anaenda kwenda ile hospitali. Utaiba. Juu pesa wanaiba, alafu mtoto wake akishikwa anakoa kidogo, ameenda Marekani. Si ndio? Lakini kama mtoto wake lazima aende hapo nini? Hauwezi toka ati unaenda hospitali kutafuta matibabu kwingine. Wataiba pesa. Hata kama unataka kuiba kidogo utajaribu, hata watu wanaleta mpaka dawa zimepita na wakati. Wewe ukitoka kujua mtoto wako anataka kwenda hapo ama wewe ndio unaenda hapo. Lazima utaweka bidii kidogo. Unaona shida kubwa na hii mambo. Tukimalizia unaona shida kubwa na hii mambo ni kuwa haya mambo. Ufisadi imekuwa kitu ya kawaida. Kitu yani ni jambo la kawaida kwa maisha yetu. Yani hatustuki. Yani siku hizi hatustuki, yani hatukisikia mambo haya yakifanyika. Unaona? Yani juu imekuwa kitu cha kawaida sana kuiona. Inaanza na vitu ndogo kama hauja lipa malipo yako ya insurance ama inaitwa nini? Hiyo ya bima. Hauja lipa bima, vitu kama mambo kama hayo. Alafu wewe mwenyewe unajua ni kitu unafaa kulifanya, si ndio? Lakini na ujeuri wako ukasema kwa nini? Hata nikipatana unasikia hadi watu wanasema ati hadi nikipatana polisi nitampatia ya macho na nitasonga mbele, unaona? Yani sasa imekuwa kitu ya kawaida kwa maisha yetu, unaona? Sasa ndio maana hata siku hizi ukisikia mambo kama yakifanyika na wenye mamlaka, hatustuki. Mabilioni yanaibiwa kila siku. Serikali iliyopita tulikuwa tunaambiwa bilioni 4 inaibiwa kila siku. Na tukanyamaza ni kama ni kitu ya kawaida. Haya sasa alafu rais akatuambia afanye nini?
Kama rais anatuambia afanye nini? rais- Wewe utafanya nini kama Rais wewe? akishindwa cha kufanya, Wewe ni sisi nani? wanyonge, Wewe ni nani? sisi wanyonge tutafanya nini? Jiulize hayo baba. Huzuni sana. Ama tuombe. Huzuni. Na tukiomba Itabidi tumeomba Mungu ndo atatusaidia kweli. Sawa, tumepata maoni yenu sana. Hao ni baadhi ya wakazi wa Nairobi wametoa maoni yao kuhusiana na sakata la pesa kupotea bilioni